Napokuja kinyume cha mipango yote ya shetani katika jina la Yesu. Yote yule ambaye atakuja na nia mbaya kuingia katika kanisa hili Bwana, tumemkataa katika jina la Yesu. Naomba Baba mfalme utakaze na utakaze mlango huu, na hata wote ambao Baba wataingia katika kanisa hili Bwana, wabariki na waonekanie mfalme. Wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe. Takaza na damu yako Yesu, kwa maana iko na nguvu na uwezo. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Naenda sasa kufungua katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumefungua kanisa hili la Kilifi. Kuanzia siku hii ya leo, kanisa litakuwa likisomea mahali hapa mpaka wakati ambapo Mungu atatupatia kiwanja yetu. Na hivyo nimeifungua katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Gracias.